uliuza agenda zako za 6000, ukauza baba care, ukauza free education from Nazareth to university, ukauza mambo mengi ya makambuni. Na hiyo ni mtihani ulikuwa unatupatia challenge. Na sisi tumeenda tukafanya mtihani tarehe 9. Na tumejua mtihani umepass. Kwa hivyo Raila Amolo Odinga. baba. Baba. Baba na wewe ukiachilia. Ati kwa sababu ya Ruta amekutishia. Na wewe usionekane Kisumu. Kila mwaka utakuwa unaachilia. Usionekane Kisumu na wewe. Utafute njia yako. Kwa sababu sisi tumekukufia kwa muda mrefu. Every election unakuja na kitambaya kusema umenyang'anywa, umenyang'anywa. My friend, wewe. Raila, wewe Raila, Raila. Baba. Baba, baba. Mimi sisi kama sisi, mimi kama Mkenya. Tafadhali. Utakuwa unasemanga tu kila siku umeibiwa, umeibiwa, umeibiwa. Tafadhali tuache kwa amani, Kenya irudi sawa, washana na Ruto aapishwe, Kenya iendelee. Enda nyumbani, umejaribu mara nne imekushinda. Tumechoka, tumepiga kura tumechoka. Wakati wa Uhuru uliibiwa, wakati wa Kibaki uliibiwa, wakati wa Moi uliibiwa. Tena hii kijana mdogo unabishana tena kijana mdogo. Mbona wewe usiibe? Unasema unajua mbona wewe usiibe? Ama wewe ni pesa ndio una? Mimi naitwa Magi, Magi Kacheno. Mimi natoka Kisumu, lakini naishi Shagatika. But mimi sasa hivi mimi namsupport William Ruto. Wewe ndio rais wangu. Wewe ndio nafaa kuita baba. And